tuwe kitu moja. Raila Odinga akienda AU, Raila Odinga pia ni mtoto wenyewe. Alisaliwa na mama kama mama umekaa hapa. Nilikuwa naona watu wengine wanasema, oh, huyu Raila asiende AU, sijui tutafute mtu mwingine. Mimi nataka nitangaze nikiwa hapa Kakamega East ya kwamba sisi kama timu ya Kenya Kwanza tuna support Raila. Sisi hapana watu wa kabila, sisi hapana watu wa kutaka mwingine vibaya. Raila amehangaika kwa hii nchi sana. Yeye ndiye alibadilisha katiba kwa wengine. Yeye ndiye amefanya maandamano wengine wafanye nini. Hakuna kitu hajahangaika kwa hii dunia. Amehangaika kwa hii dunia. Hata yeye ni mtoto wenye waje apate AU, akuwe president au president na wengine wote. Hata yeye akuwe na kabandera namna yama ni aje. Sini kweli jameni? Unajua nilikuwa nasikia wengine wanataka kupinga na wengine wanapinga usiku, wanajifanya mchana na usiku wanapinga. Usuri ya hiyo AU ni marais wanapiga kura, sio wakora. Sasa hao rais wakae huko, na mimi nimemwambia William Ruto, hata wewe ndio umetesa huyu mtu asikue rais. Wewe ndio umhangaisha huyu mtu. Unajua kama William Ruto angeunga siku ile Uhuru Kenyatta, Tinga angekuwa rais, ni ukweli. Lakini kwa sababu William Ruto amekuwa akihangaisha huyu Tinga kwa siasa, nimwambia sasa wewe unge mkono, hata aende urudisha mkono ndio usipate dhambi. Ama namna gani? Na ndio sisi tuko hapa. Nyinyi mnakubaliana tufanye kazi pamoja? Mnataka tukikuja kama hapa tufanye maendeleo? Ama mnataka tukuje tufanye